Hebu nieleze kidogo, kampeni imekuaje? Kampeni kama msichana mdogo, a young woman kwa community, and it's my first time kuingia katika hizi kinyanganyiro, kuna ugumu kidogo, lakini pia nafurahia kwa sababu at the same time I'm having fun on this campaign because I'm really learning a lot and I'm really learning deeper politics. Mbona ukaamua kujitosa kwenye siasa na mbona wana Kibera wakupe kura zao? Mimi ni mzaliwa hapa na naelewa shida za Kibera. Na pia ukiangalia sera zangu ni zile ziko practical. Ni zile sera wana Kibera wakinipea hii kura na tuweke chini to implement. Ni sera zitaleta sustainable development hapa Kibera. Kila mtu atabenefit na tutaendeleza Kibera. Unapoangalia au unapotazama wale wanaogombea kiti hiki cha ubunge wa Kibera, wanawake au kina mama ni wachache na unafikiri ni kwa nini? As a country and even Africa, pali tumetoka, tumetoka pali mbali sana mpaka mahala hapa pali tumefika. Ukiangalia historia ya wanawake, kitambo wanawake walikuwa tuko majikoni na kupata watoto. Lakini sisi tukasema lazima tukue wanawake tofauti kwa sababu tuna nguvu na tuna kipaji, na wakati wanaume wanatafuta huko nje, hata sisi tunafaa kuwa tunatafuta. So tuko na wanawake watatu hapa Kibra constituency na mimi najivunia. Visibility is very important. When we have 3 women today and tomorrow we're going to have 10 women, then in future we're going to have a member of parliament who is a woman from Kibra constituency. Jukiangalia before like 2017, 2013, I started voting in 2007. That was my first time when I was voting. Ukiangalia hapa tuko na mwanamke kwa race hapa Kibra constituency. Lakini leo hii kwa hii by elections tumejitokelezea wanawake watatu, wale shupavu, wale wako na agenda mzuri ya kubadilisha Kibera. Maremu Ken Okoth aliweza kufanya maendeleo mengi sana Kibera. Na utakapochaguliwa kwa mbunge Kibera, unaona ni mambo yapi ambayo utapea kipaumbele? Mimi pia nimekuwa nikifanya kwa hii community. Kwanza wacha niseme RIP Ken Okoth. He was a really close friend to me and we worked together for a long time and also just as a mentor who was seeing my capability and a person who believed in me. Na pia ukiniangalia hapa kwa community nimefanya kazi sana. Nimefanya kazi kuhakikisha sexual and gender based violence zimepungua hapa Kibera. Saa hii na wale wakati usoni ukiangalia unapata watoto wetu hata kama wanadhulumiwa si venye kitambo, na hata wakidhulumiwa watoto wanaweza kuja wa speak out, and that to me it was very important. And also just the agenda of sanitary towels in school, utapata pia tumepigania watoto saa hii si Kibera pekee. Every girl who is in a public school is receiving sanitary towel. Na vitu kama hizo ni vita zenye tumepigania as a process. Na pia nikiangalia mambo ya extrajudicial killings, kitambo asubuhi kila siku wamama walikuwa nalia, vijana wanauliwa. Na unapata hiyo pia imepungua kabisa. Sasa hii hapa Kibera hatuna zile mauaji ya kila siku ya watoto wetu wa vijana. Sitasahau kazi ya Ken Okoth. Kazi ya Ken Okoth lazima tuendeleze. Lakini mimi naleta agenda mpya kwa elimu. Anasema elimu bora ni sawa. Lakini pia mimi nasema elimu bora yenye inajumuisha kila mtu. Tukiangalia watoto wetu walemavu wamewachwa sana katika hii jamii yetu. Watoto wetu wako nyuma, hakuna mtu anawashughulikia. When you go, maybe let me use an example. In Olympic Primary School, it is not a friendly environment of any child with disability. And sometimes I ask myself, where are these children? They are left at home because people don't bother about them. But when we improvise, when we come together, improvise these schools, the public schools in Kibera, it's going to accommodate every person, you get. So every school, enye Ken Okoth ametengeneza, mimi nikiingia, najua nita improvise, nikuwe friendly kwa watoto wetu walemavu. Kutoka kwa classes, baka washrooms. Kwa watoto wadogo kama mimi au wanafunzi wote kwa ujumla, ni nini speciali ambayo umetupangia? Watoto lazima wasome. Hatuna shortcut kwa watoto. Girls and boys should go to school, take school serious and learn. But at the same time, just looking at school, how we can be innovative and ensure that we nurture talent. As a member of parliament, how am I going to partner with other people so that we can build different things in Kibera? For example, talents, how can we nurture these talents? Unajua watoto wengi sana hapa Kibera wenye wako na talanta. Najua watoto wengi sana hapa Kibera yenye talanta zao zikiwa nurtured
it will build a greater future and a brighter future for Kibera. So I'm just looking at education for children, and I'm looking at the talent. And also, like, because I understand we come from a very poor community whereby most of us are vulnerable in the matters of finances. How, as a member of parliament, am I going to partner with other people so that at least to put a sustainable scholarship for all these children who lack school fees? Ndo wasiweze kubaki nyumbani wakati wengine wanaenda shule. Because when you speak about public schools, yes, we have free primary schools. Lakini hazitoshi kwa watoto wenye tuko nao Kibera. Tuko na public schools kidogo kuliko watoto, si ni kweli? So if these children, hata wakimaliza hata class 8, where do they go? Do they go to high school? Ama wanabaki manyumbani kwa sababu ya school fees? So as a member of parliament, I think with the network that I have, our children are going to be safe because I will stretch my network kutafuta sustainable scholarship. Hawa watoto wetu waende, waweze kuenda shule. And as, I want to build also a sustainable scholarship that a community can sustain. That is what I'm looking at. Ni ujumbe upi unao kwa wanakibera na wagombeaji kiti hiki? Kwa wanakibera wote, sahi ni wakati tunafaa kuja pamoja na tupige kura. Si tupige kura kwa sababu tunapewa hongo, lakini tupige kura kwa sababu ya ideologies. Huyu mtu ako na nini, anaelewa shida zetu, amefanya nini kwa ground, na tunaweza endeleza hizi vitu zote. Na pia nataka kukumbusha wanakibera wote, politics has been commercialized. It's upon us to come together as a community because I believe that we come in a vulnerable and at the same time privileged community. How can we shift the mindset of politics? It has been commercialized. A person like me is getting a really hard time because of higher expectation. The rich people are coming in Kibera just to get this seat and go with it. But us, we were born here, we grew up here, and we understand the issues of Kibera very well. Vote for us because of our ideologies. Vote for us because you believe in me and you believe that we can change in Kibera. Asante sana editor kwa muda wako, na tunakutakia kila la heri. Asante ni sana.